kiukweli hatujatarajia, maana mitaani tunaambiwa mtafungwa saba bila nyie hamna lolote na Mungu timu kubwa, lakini hakuna aliyetegemea kama leo ungekuwa hivi. Kwa bado tuna moyo na tunahisi tutazidi kupambana zaidi ya tulivyopambana leo. Kuna baadhi ya mashabiki wanasema wamewamisa wachezaji wenu kidogo kwa sababu ya kupoteza. Kweli ama kweli tumewamisi, lakini hata wachezaji wetu wa leo wametuonyesha kiwango. Wametufanya tu enjoy, tumeona burudani. Yaani hakuna ambacho kimetufanya tuwe na lawama. Tumeona mpira uko vizuri na wachezaji wetu wamepambana. Labda maneno yenu kwa mechi inayokuja. Yaani kilichofanyika leo ni nguvu ya kutufanya sisi tukapambane kwa ajili ya timu ya game ya Jumanne. Tutapambana zaidi ili tuzidi kufika mbali. Sisi na watajia kila la. Asante.